Happy New Year to my people. Mwaka wa mzuri kwa kila mtu, mwaka wa uzuri, mwaka wa maisha marefu, tusipate vitu ya ajabu. Mwenyezi Mungu atuweze kutusaidia, tuweze kufanikiwa, all our business to go through. Mungu atuondoleshe corona, kazi ziweze kwenda vizuri, tufanikiwe. Happy New Year. Yeah, tumeshinda, tumeona mwaka.